harufu yake uwezi kusikia. Si mnajua hiyo? Hawezi kusikia hata harufu yake. Na ilikuwa kweli. Sasa nikasema, kwa nini nakalisha mimi hapa 2 hours waiting for Ojaamong? Baadaye si nafanya mkutano. Mimi naambia hao, mimi hakuna maneno ingine. Ile barua mimi naandikia Pereno, ndio mimi nataka msome hiyo maneno, alafu mjibu mimi. Mimi nikasema, mnakumbuka hii mtu nasema mimi ni Jubilee. Yeye anabandika hata na produce gazeti ya Nation. Unajua mtu conman? Anafanya conmanship. Yeye anatoa Nation yake. So mnakumbuka Mufere? Yeye naweka hapo Otuoma na defect. Alafu ingine natoa Otuoma Jubilee. Tunaelewana? Sasa mimi nauliza hao. Sasa ile Rasanga alishinda uchaguzi Siaya. Kwa nini koti, High Court, Supreme Court ilituma Rasanga nyumbani? Ikasema wewe ulifanya makosa ya siasa na haustahili kuwa gavana ya Siaya. Na akatumwa nyumbani, uchaguzi ikarudiwa. Koti ilisema nini? Koti nasema wewe Rasanga na kuisha sema Oduol ni mtu ya Jubilee na watu wengine naamini ndio hapana pigia Oduol kura. Kwa hivyo wewe naharibu jina ya Oduol na hiyo iko kwa High Court, Supreme Court ikatupa kesi. Otuoma nasema hii mtu unasimama kwa television inasema Otuoma Jubilee, sijui Otuoma nini, sijui Otuoma nini. Sasa mimi nashindwa. Yeye nasema atalipia mimi, simulisikia akisema atalipia mimi tikiti. Paka sasa bado hata kurudishia mimi ile pesa nililipa. Sasa tena yeye narudi naanza kusema ati hii pesa Otuoma natoa wapi? Sasa wewe umeshasema Otuoma hakuna pesa. Wewe utalipia yeye. Sasa wasiwasi yako tena ni nini? Kama wewe iko na pesa, hii kidogo ya Otuoma inaumia wewe nini? Tunaelewana? Ati payslip ya Otuoma yeye nakushaona. Na yeye hata mwenyewe hana payslip. Ni mwizi tu. Kuita tu contractor kwa ofisi pande hii, contractor wengine naingilia huku wengine namna. Ati wewe kama ni contractor Busia, hauwezi kulipwa kama governor does not concur. A whole governor amekuwa clerk. Nyinyi mlichagua clerk? Tunaelewana? So hiyo mambo ndio ilikuwa Nairobi jana. Mimi nikawaeleza, ngoja kwanza. Mimi nikasema sawa, ngoja nimalize. Mimi nikasema vile nimekuja hapa na mjajibu barua yangu. Nikaata nikakumbusha hao 2007. Mnakumbuka 2007? Sulipiga kura. Raila akashinda kura. Watu kachelewesha vile walikalisha sisi hapa 12 hours. Alafu Tarakaniti natoka. Nikakumbusha hao Tarakaniti. Mnakumbuka? Si Tarakaniti ndiye liiba kura yetu. Sasa nasema hiyo Ojaamong nani Jubilee kuliko wengine? Kwa sababu yeye anafanya ile vitu Jubilee ilifanya kuibia unya lego kura. Si Raila alishinda kura 2007. Alafu Tarakaniti ikakuja ikasema 150,000. Constituency gani wakati hiyo ilikuwa na hiyo kura? Sasa Ojaamong nakuja na hiyo. Tunaelewana? Mimi naambia unya lego. Wewe unakumbuka vile tulilia mambo ya Tarakaniti? Nakumbuka ile vile sisi nalia Tarakaniti. Sisi hatungekuwa opposition leo kama ingekuwa Tarakaniti. Na hii mtu nakumbusha mimi Tarakaniti. Na mimi naweza kasirika na yeye. Lakini Mungu